Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Thank you for your continued support. I really do appreciate support yenu tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika channel hii yangu ya Jairus Robert, ambayo mimi zungumza kuhusu kuchapana kuni, kupeana raha, kulambana, kupigana miti. Asikudanganye mtu bana. Kuchapana kuni ni kutamu, mapenzi ni matamu. Wewe. Nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe, uweze kufinya notification bell, ndio nikiupload another video, unakuwa among us the first people to be notified. Au sio? Nimekuambia, kama kawaida, mimi ninapenda mapenzi, ninapenda kitu ambacho kinaitwa kuchapana kuni. Na asiyependa kuchapana kuni, basi andika hapo kwa comment kuwa haupendi kuchapana kuni ama haujawahi kuchapana kuni. Kuni ni tamu. Kei ni tamu. Na kuambia haya mambo ni mambo ambayo yapo, lakini ni wengi ambao wanajitia hamnazo, na kuna wengi ambao wanakona kasumba kuwa kuzungumza kuhusu kuchapana kuni ni kitu ingine, yani ni dhambi ingine kubwa sana. Hata Mungu mwenyewe aliiweka, na akajua amekuwekea, na amewekea yule mwingine ndiposa mkutane mkiwa watu wawili muweze kutoleana nyege. Au si? Leo nataka kuzungumza jinsi unaweza mchizisha mwanaume kule kwa bedroom, ama mahali popote pale ambapo mko watu wawili mmejifungia ndani ya room, mkisikiza raha. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. Unaelewa maana ya usafi, sababu usipofanya usafi, ndugu yangu bana, wakati mwanadada anataka kufanya jambo, anapata pale chini pananuka harufu ingine ambayo haipo. So usafi ni kitu ya muhimu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mnatiana nyege. Unamdara anakudara, unamdara anakudara. Sasa wakati umemaliza kufanya hayo mambo yote, dada yangu, inafaa kwanza ukue na kitu kama menthol sweet, ama ikiwezekana tafuta ile peremende ya menthol, ya kaluma, ile ya kaluma inakaa iko na menthol ya juu sana kushinda hii nini, hii ingine, hizi tumezoeza tropical. Sasa tafuta ile ya kaluma. Na pia ukuwe na kale ka mafuta kakaluma, kale kenye watu natumia kama robe wakati uko na homa. So unaweka mwanaume pale, unaweza mpini pale kwa ukuta, unampa romance, unampa massage. Alafu katika hali ile ambayo unampatia raha, unampatia romance, unafaa ukuwe umeweka ile sweet, ama ile kile kimumunyizi. ile kaluma sweet unafaa ukomeka ndani ya mdomo wako. Alafu wakati unaendelea kumfanyia raha, ile menthol ama ile sweet inaendelea kuongeza steam kwa mdomo yako. So ukifika pale kwa ile kuni yake, lakini kabla ufike pale kwa kuni, inafaa ukuwa umemsaka pale zile nipples, umenyonya vizuri, umezilamba mpaka unaona anakodoa macho hivi akizungusha macho. Alafu sasa unateremka pale kwa kuni. Ukiteremka pale kwa kuni, hiyo kuni unaishika hivi, unaifanya unairabrab hivi na thump yako. Alafu unatafuta kitu kama massage oil. Massage oil unaiweka tu hapo kando, alafu na kale ka mafuta kakaluma kale. Unakaeka hapo kando karibu na massage oil. Alafu hiyo sweet iko kwa mdomo, inamumunya. Najua wakati inaelekea kuisha hiyo sweet, ndio ile menthol inazidi. Unaelewa? Sasa unachukua ile kuni. Ile kuni unaweka kwa mdomo. So ukishika ile kuni, unashika kichwa peke yake ndio kinabaki juu huku, pale kwa ile line ya kuanzia kwa kichwa ikirudi juu. Yes. Alafu unaweka ndani ya mdomo, unaanza
kuimumunya kama sweet, kama lollipop. So wakati unamumunya hivyo, ile baridi inabaki kwa ile kichwa. Alafu unachukua ulimi, unaweka ulimi wako pale kwa kale kashimo. Unakazungushia pale kale ka ulimi kwa kale kashimo. Unakazungusha, unakazungusha. Unamzungushia ulimi pale, paka anasikia tamu. So the more unazungusha ule ulimi wako pale kwa kale kashimo, the more ile steam na ile menthol inaingia ndani ya ikuni, na ikuni inazidi kukua strong, na ikizidi kukua strong unaona kitu na anazidi kuchizi. Unacheki mwanaume anazungusha tu kichwa, anafanya hivi, anafanya hivi, anaangalia juu, anakuangalia na kushika kichwa, na anajaribu kutingisha kiuno, lakini wewe uko tu pale unamzungusha, unampeleka. Usimutoe hapo. Hapo ndio mali unampatilia raha. Unless uona melemewa, sasa ndio unaeka ya hapa kwa kiti kama hiki. Mtoto wa sofa. Anakaa hapa. Alafu kiekelea hapa, analini hivi. Akikaa hivi, kuni meinuka. Kuni kiinuka hivi. Sasa unachukua ile massage oil. Ile massage oil unapaka kwa ile kuni vizuri. Alafu unaanza kufanya nekona. Ni kama unaelewa. Ni kama unamfanyia masturbation. Kifisagua sugua hivi na mrao, anaelewa, anasikia mzuri. Sasa wakati iko hivyo, sasa unachukua kale ka robe kale, kale ka kakaluma. Unakapaka kidogo kwa umbali, kidogo sana. Kindly listen very carefully, kidogo, sababu ukipaka mingi utaharibu kila kitu, sababu unajua ile kitu kwa kali na ile baridi. Sisi tunataka kavute baridi kwa mbali, sio kavute baridi sana. Kumbuka kuna ile menthol ambayo umempaka ya mdomo, Sasa hii unapaka kidogo, ikiwezekana unagusa tukatone hivi, alafu na unapaka hapa kwa kikothamba, alafu sasa unaanza kuzungusha kwa ile kichwa ya kuni. Kichwa ya kuni pale unazungusha hivi round. Unakumbuke kuna ile massage oil. Hiyo kitu inafanya mwanaume anachizi. Sababu kale kabaridi. Alafu pia unapitisha pale kwa kale kashimo. Ako kabaridi mna kanaingia hivi. Inamuchizisha mwanaume mara hiyo hiyo utaona amekugeuza. Amekuingia na amekutandika. Kuni zobi, ile baridi inamchizisha, ile menthol inamfanya anakuwa wazima, anakuwa simba. Usikie vile mwanaume anaguruma, hata guruma akiwa ndani yako, na wewe utapiga nduru, sababu ile raha anakupatia. Kama hajawahi kukupiga kuni, hiyo ndio siku utajua vile mwanaume anapiga kuni. Nakwambia kitu ni tamu, hiyo kitu iko topest bana. Maizizita, nenda kajaribu yu kitu, alafu kukunye kuyatiki hapa kwa comment, vile kumeenda. Ni noma, ni tamu. Sinawapenda tu nyinyi wote. Situonani. Don't forget to subscribe maze.